Mimi kama seneta Okelele. Mimi na kuanga seneta kama ukona. Mimi kama seneta Okelele. Ninataka kupatia Kimani Ichung'wah warning. Kimani Ichung'wah, jua Vice President Gachagua ni bosi yako. Kimani Ichung'wah na jua umesota hauna pesa, ndo maana unapiga Gachagua vita. Kimani Ichung'wah, kama umesota tafuta seneta Okelele. Nitauza V8 yangu tano nikupatie, uache kupiga piki Ichung'wah vita. Nitauza mali yangu yote nikupatie, uache kupiga Vice President vita. Yeah. Unajua mimi ninasikia uchungu sana ati ninaishi Karen, alafu mtu mwingine hataishi Karen. Kimani Ichung'wah anatusi Vice President. Kweli nani watusi Vice President? Kuja utusi mimi seneta Okelele, ukinishinda uende utusi Gachagua. Na 2027 msijidanganye ati Gachagua atakuwa Vice President. 2027 Gachagua anakuwa Vice President by force. 2032 anakuwa President by force. Mimi kama seneta Okelele sijawahi danganya. 2022 nilisema Ruto atakuwa president, alikuwa. Nikasema Sakaja atakuwa governor, alikuwa. Sasa hivi nimesema Gachagua atakuwa vice president 2027. 2032 nitampatia 30 billion ya kucampaign akuwe president wa Kenya. Sisi hatutakubali hiyo. Hatutakubali hiyo. Sisi tunataka watu ambao wanasema ukweli. Watu ambao wanasema ukweli. Na nataka niambie Inspector General. Inspector General, follow the footsteps of Gachagua. Inspector General, saizi nikiambia Gachagua kuja tutoke Karen tukuja hapa Jacaranda, Gachagua atakubali. Lakini Inspector General anakataa kwenda kwa koti. Wewe Inspector General, wewe ni nani? Wewe ni Inspector General? Hii ndatumia pesa yangu nikuje nikutoe hapo. Watu wanahangaika. Watu waliumia, watu walipotea. Alafu tunakuita koti. Mimi naambia Martha Koome, ambia Inspector General aende koti. Wewe unakataa. Yaani mimi seneta Okelele nikwambia uende koti unakataa. Wewe ni nani? Hii pesa niko nayo unaweza shindana mimi Inspector General? Na mimi kama seneta Okelele nasema sisi kama Wakenya, sisi kama vijana, kwa sababu tuliangaika sana, tumeona tuko na mkombozi, na mkombozi ni mmoja, mkombozi ni Gachagua, na nitatumia mali yangu yote kuhakikisha Gachagua atakuwa vice president na atakuwa vice president. Asanteni sana.